Niaje William, unajua Okungo aka Major. Ndugu yangu mkubwa. Na sisi wote ni marafiki. Imagine, alipewa na Femi One, akashindwa. Wewe unawezana? Namna hiyo tukuba si lazima tuseme ukweli jameni. Ni vizuri kusema ukweli, lakini mimi siwezani. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi. Okay. Na sasa mimi nikitaka kuwezana nitafanya aje? Jimmy ameninyima kabisa, nitafanya aje? Lakini unajua kwa heshima, si ni kuomba. Biblia inasema Mathayo 7 mstari ya 7. Ukiomba unapewa. Lakini ona udemu. Udemu alimada watu, hebu mcheki. Mambo.